Kisha Mtume akasema alayhi salatu wasalam, walakum alayhinna, na mna nyinyi wanaume juu ya wanawake, na hizo ni haki zenu wanaume, natakiwa mtekelezewe. Walakum alayhinna, na mna nyinyi wanaume juu ya hao wanawake, alla yutina furushakum ahadan takrahunahu, kwamba wasimuingize tandikoni mwenu yoyote mnayemchukia. Mtu asipitishwe chumbani kwako hali ya kuwa ukubali jambo hilo na uridhii. Mwanamke achunge hilo jambo, wasiingizwe katika tandiko ambalo mke hulala na mume wake, wale ambao mume hawapendi wala hawataki. Na hapa wanasema ulama, muradi wake ni watu wasiokubalika na huyo mume wasiingizwe katika sehemu za faragha anapokaa huyo mwanaume na mke wake. Ni mmoja katika wanaume au wanawake. Mwanamke sifanye ujasiri huo, kachukua genge la mashoga zake huko kalitia chumbani, njoni tuongelee huko, mwenyewe hayupo saizi. Hata kama hayupo, maadamu haridhiki na tabia hiyo, kaa nao barazani, umbea umalizike huko. Mwenyewe hataki watu waingie kwenye faragha zake, maana mara nyingine kuna vitu vimekaa hovyo. Ingiza watu wengine wambea, shapiga jicho, washaona kijiboksi wamekitundika pale kimetoboka, unawapa watu maneno sasa. Na mfano wa hayo katika mambo zile sehemu za faragha, Allahumma ila kama mtu ameridhika. Wakati mwingine mtu karidhika, wako ndugu zake wa karibu hawana neno. Kuna wakati unaona ruhusa anakupa, labda anakuja sister yako, shemeji karibu, mume wako anamwambia yuko ndani uko, ingia, yuko chumbani kwake, mfuate huko. Sasa unajua kabisa huyu bwana kwa ndugu zangu wa kike wakiingia kwangu hana neno, yeye mwenyewe anawaambiaga mfuateni huko, yuko ndani kwake. Bila hivyo usifanye hivyo mwanamke, si ndio? Na wala haina maana hapa, kwa maana wasimuingize katika matandiko yenu yoyote mnayemchukia. Hapa sio muradi wake azina, kama baadhi ya ulama walivyotafsiri kwamba ni kuzini. Kwa sababu zina haifai. Ni mmoja huyu unayezini naye, mume wako wanampenda wanamchukia, haifai. Sasa ilikuwa haina sababu ya kaidi ya kusema ahadan takrahunahu, lao ingelikuwa muradi ni azina, sababu zina ni haramu. Hata kama utafanya zina na mtu ambaye ni kipenzi cha mume wako, haifai, si ndio? Taban. Fa in fa'alna, na ikiwa watafanya hawa wanawake wakawaingiza watu katika vyumba wasiokubalika, kuna adhabu. Fa in fa'alna dhalik, na ikiwa watalifanya hilo, fadribuhunna, basi wapigeni hao wanawake dharban, kipigo ambacho ghaira mubarrihin, kisichokuwa cha kuvunja na kupasua. Ni kipigo ambacho hakipasui ngozi wala hakivunji mifupa. Na kama inavyoelezwa na ulama, hatua hii ya kupiga kama ilivyokuja tafsiri katika baadhi ya hadithi zikifasiriwa aya za Qur'an, hii ni hatua ya tatu. Kuna hatua za mawaidha, hatua za kuwahamahama katika malazi na kumuhama katika maisha. Maana kuna kumuhama mwanamke kwenye malazi na kuna kumuhama katika maisha, kama anavyosema Ibn Uthaymeen. Wakati mwingine kama kuna wake wenza ukamnyima zamu, wakati mwingine ukaacha kula vyakula vyake, huko ni kumuhama kimaisha, ni zaidi ya kulala. Maana pana wanawake ukimuhama kwenye kulala wala hajali, ukihamia chini kwanza anakuhamishia na mto na blanketi, unakuta kalieka pale chini kwamba utapumzika hapo, utasema chagua mwenyewe na vitu vyako na vikuta vimekuwa hapo chini. Sasa unaweza kubadilisha mbinu. Yakipita hayo, ndio ije hii ya kupiga kipigo ambacho hakivunji wala kipasui.